Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya usiku wa saa 6 yanayokujia kwako na mimi Pastor Miamba. Yamkeni unaweza ukawa hujalala bado, ama umelala umeamka umekutana haya maombi. Nataka tusimamie neno la Mungu lifuatalo linalotoka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 31 na wa 32. Ndiyo mstari tutakwenda kusimama naye usiku huu tunapoenda kuomba maombi mafupi ya saa 6. Maandiko yanasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Maandiko yanaeleza hapa ya kwamba basi tuseme nini juu ya hayo, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nataka tutafakari kidogo kwa dakika chache kabla hatujaingia kwenye maombi. Ninajua yamkini unaweza kuwa unapitia changamoto kadha wa kadha, na yamkini vita ikawa juu yako na ukaona kabisa kwamba kuna vita, adui anapitisha vita sio ya kawaida. Maandiko yanasema tuseme nini juu ya hayo, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yaani katika jambo unalopitia, ni uchawi gani utakokuwa juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni uchawi gani utakokuwa juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni hila gani itakokuwa juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni maradhi gani, ni magonjwa gani atakayoacha kuondoka ndani ya system za miili yetu? Mungu anapokuwa upande wetu, ni kuna jambo gani lisilowezekana? Mimi sijajua, yamkini kuna challenge unapitia, yamkini kuna changamoto imekushikilia, umekosa tumaini, unashindwa la kufanya. Nataka nikutie moyo usiku wa leo, hakuna jambo Mungu asiloliweza. Nataka nikutie moyo siku ya leo na usiku huu ya kwamba ikiwa Mungu yuko upande wetu, basi ujue hakuna kinachoweza kuwa juu yetu. Hakuna mateso, hakuna uharibifu, hakuna hila, hakuna magonjwa, hakuna uchawi, hakuna vyovyote vinavyoweza kusimama vikashinda ikiwa Mungu yuko upande wetu. Nataka twende mbele za Bwana tukaombe, lakini pia twende mbele za Mungu tukamshukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tuseme asante Bwana Yesu kwamba siku ya leo umekuwa pamoja nasi, lakini kwa maombi haya mafupi tunajikabidhi mbele za Bwana usiku huu kwamba Mungu awe upande wetu. Swali linakuja, ikiwa we Mungu uko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani anayeweza kuwa kinyume na sisi? Ni nani anayeweza kupigana na sisi akashinda? Ni nani anayeweza kusimama akaachilia uharibifu? Jibu ni hapana. Yamkini uharibifu ulipata nguvu ndani yako kwa sababu hili neno halikupata ushuhuda ndani yako. Maandiko yanasema tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Hili ni neno la ushuhuda ambalo limekuja usiku wa leo na litenda kumshinda shetani, na nyuma yake ipo damu ya mwana kondoo. Na ndio maana maandiko yanasema tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Usiku wa leo unaenda kumwangusha Goliati aliyekutesa maisha yako. Usiku wa leo unaenda kumwangusha Mfilisti aliyekunyanyasa kwenye maisha yako. Usiku wa leo Dagoni anaenda kuanguka, yule mungu wa Filisti, yale mapepo, ule uchawi, ile miungu ya familia yako, yale mizimu ya ukoo inayokushikilia usiku na kukulisha vyakula na kukuotesha ndoto za uharibifu na kukuunganisha kwenye uharibifu na kukupa hofu za mauti na kuleta hila, usiku wa leo ninaenda kuomba na naenda kumshukuru Mungu pia. Alafu taona kuna nguvu ya Mungu itatembea na wewe, kilichokushikilia kitaachia ghafla kwa hili neno la ushuhuda lililoachiliwa ndani yako usiku huu. Neno hili linaenda kupiga hila zote za adui na malango yote ya uharibifu yanaenda kuanguka. Nataka niombe sasa. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sawa sawa na neno lako katika Warumi sura ya 8 mstari wa 26 ambapo umesema kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui sisi kuomba jinsi tupasavyo, lakini we Roho mwenyewe
huomba kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Mungu liye hai, sante kwa maana unaenda kuomba ndani ya maisha yetu, unaenda kudhihirika ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu unaenda kufanya jambo jipya. Kuna mmoja anapitia changamoto usiku wa leo, kuna mmoja amepitia hali ya kukata tamaa usiku wa leo. Bwana sante kwa maana umeachilia mafuta, na we Mungu liye hai unaenda kuachilia neema ndani ya maisha haya katika jina la Yesu. Ule uharibifu unaenda kuondoka, ile hofu inaondoka, mashaka yanaondoka, hila zinaondoka. Mungu ukiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? We Mungu ukiwa upande wetu, ni nani atakayeachilia uharibifu? We Mungu ukikaa upande wetu, ni maradhi gani, ni ugonjwa gani, ni homa gani isiyoweza kuondoka? We Mungu ukikaa upande wetu, ni hofu gani itakayosimama? We Mungu ukikaa upande wetu, ni uchawi gani utakaosimama? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu liye hai, hakuna uchawi, hakuna uharibifu, hakuna hila zitakazosimama usiku wa leo. Ninazifuta, ninazifunga, ninaziharibu, ninaziteketeza na kuziangamiza kwa moto Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu. Baba asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu, Mungu liye hai. Usiku wa leo, vita iwayo yote ninainyamazisha kimya. Usiku wa leo, uharibifu wao wote na unyamazisha kimya. Homa iwayo yote iliyokushikilia, hivi navyoongea inayeyuka. Na nitakaposema amina, unalolipitia litayeyuka kama maji. Kwa jina la Yesu litayeyuka, liwe barafu lenye lenye ukubwa wao wote, litayeyuka na kuwa maji. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, uwe ni ugonjwa utasambaratika, yawe ni maumivu yataondoka, iwe ni hali ya kukata tamaa itakuachia, iwe ni hali ya hofu itaachia maisha yako. Katika jina la Yesu ninatabiri usiku wa leo, kwani usiku wa burudiko kwako, usiku wa amani, usiku wa ushindi, usiku wa furaha, usiku wa kicheko, usiku wa neema. Kwa jina la Yesu utakuwa ni usiku wa ajabu ambao haujawahi tokea katika maisha yako. Utakuwa ni usiku wa burudiko, kicheko kinaingia ndani yako. Ni kwa sababu moja tu, Bwana yuko upande wako. Ni nani aliye kinyume na wewe? Aliye kunyima usingizi muda wote, maisha yako alikuwa hayana usingizi mzuri, ni kwa sababu adui alikaa upande wako. Lakini leo Mungu anaingia na kukaa upande wako. Ni adui gani atakayeendelea kukaa? Kama Mungu alipoingia kupitia sanduku la agano kwa Mungu wa Wafilisti, alitwaa Dagoni, alianguka. Hakukuwezekana sanduku la agano kukaa na Dagoni, kwa maana Dagoni alianguka na mara ya pili alivunjika vunjika. Ndivyo ilivyo mbele ya uso wako siku ya leo. Bwana anakaa upande wako, ni zaidi ya sanduku la agano, maana ni yeye mwenyewe anakuja mzima mzima, anakaa upande wako. Ile miungu ya familia inaanguka, yale madhabahu ya ukoo yanaanguka, yale mapepo yaliyokushikilia yanaanguka, yale magonjwa yaliyokutesa yanaachia, ule uharibifu uliokushikilia unang'oka, hali ya uchungu iliyokushikilia inatoweka, hali ya huzuni iliyokushikilia inaondoka, hali ya hofu inakuachia, wasiwasi na mashaka vinaondoka, giza linaondoka katika jina la Yesu, utupu unaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni kwa sababu Mungu yupo upande wetu. Ni nani atakaye kuwa kinyume nasi? Ikiwa Bwana yuko upande wetu, ikiwa Mungu amesimama leo mahali ulipolala, ikiwa Bwana amekaa kwenye nyumba uliopo leo, ikiwa Mungu yupo kwenye chumba ulichopo sasa, ikiwa Bwana amesimama mahali ulipo wewe sasa, ni nani atakayeweza kuwa kinyume na wewe? Ni nani atakayeweza kusimama mahali ambapo Mungu amesimama? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama Dagoni alivyoanguka na kuvunjika vipande vipande, ndivyo yale mapepo yanayokushikilia yanavyoanguka usiku wa leo na kuvunjika vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, ninalithibitisha neno la Kristo ndani ya maisha yako, ukatembee kwenye neema isiyo ya kawaida,
ukatembee kwenye kicheko kisicho cha kawaida, ukatembee kwenye burudiko isilo la kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, asante kwa maisha haya, asante kwa rehema na neema zako, asante kwa jambo jipya dhidi ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye Baba, pokea sifa, heshima, utukufu, maana enzi yote na mamlaka zote ni zako. Asante kwa mafuta yako na uwepo wako ulioachilia usiku wa saa 6, watoto wako wanapokea mema yote, na mtoto wako huyu anayenisikiliza anapokea jambo jipya. Ninaona mtu mmoja roho ya uzito ikiondoka, roho ya pesi ikiingia. Ninamwona mtu mmoja amani ikiingia, furaha ikiingia, kicheko kiingia, burudiko likiingia. Ni kwa sababu moja tu, Bwana yuko upande wako usiku huu leo. Na kama Bwana atakuwa upande wako, kilichokutesa lazima kiondoke, kilichokunyanyasa lazima kiachie, na mpaka sasa uko huru katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Miamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.